Leo hii kikosi chetu cha mkulima kiliabiri basi na kuelekea eneo la Ngenya. Kukutana naye mzee na mkufunzi na mkulima mweledi wa wakulima ambaye anajulikana kama Mzee Karanja. Asante. Ndugu mtuelekeze darasani na wakufunzi kidogo nafanya kazi gani. Karibuni. Kwa kutazama hii nasari, huenda ukadhani ni mchezo wa watoto. Hii ni baadhi ya mbinu moja ya kufukuza ndege wasile na kuharibu miche ikiwa midogo. Bwana Karanja ni mkulima na mkufunzi wa wakulima. Katika nyumba yake, ametenga kisehemu cha kuwafunza wakulima kilimo bora. Si wakulima tu, bali mgeni yeyote mwenye kutembelea, yeye humueleza mawili matatu kuhusu kilimo. Sana sana wakulima huwa na wafunza mambo ya kulima. Kwa wazi wakani nilianza kulima nilikuta kwamba mambo mengi ambayo tunafanya hapa, sisi kama wakulima. Ile kitu ambayo hatuna ni information. Information, mashamba tuko naye, resources tuko nazo, lakini information ndio huwa hatuna. So huwa na share information na hao. Yale mwenye nimejifunza kwa vitabu, kwa shule, na kutoka kwa experience yangu ya ukulima. So sana sana hiyo ndio hotna. Tulipo mzuru, tulipata wakulima wachache ambao walikuwa wamekuja kufunzwa jinsi ya kutengeneza nasari kabla ya kupanda mbegu. Upanzi mzuri huanzia kwa nasari. Mbegu zisizopandwa na kuota vizuri, ukizisafirisha shambani, mazao hayatakuwa ya kuridhisha. Nasari kwanza ukija wakati unaitengeza, lazima uhakikishe kwamba pale unapanda nasari yako ni pale rotuba iko soft, yani mchanga yenyewe iko soft, sio made. Uitengeneze, utengeneze mchanga yako mpaka iwe fine. Ndio ukitengeneza ikiwa fine, wakati sasa unamwaga mbegu zako, sitakuta ni kama pahali, ni pahali soft. Mbao unakuja, unaekelea mbegu zako na zinakuwa vile zinatakikana. Nakuwa hakuna majani. Si mahali popote pale panapoweza tengezwa nasari kama vile Karanja alivyotuarifu. Lazima pawe ni pahali penye rotuba ya kutosha, pasiwe na mawe ama uwezekano wa mchanga kubebwa na maji. Basi, inua nasari yako juu kidogo na usawazishe mchanga sambamba kabla ya upanzi. Lakini tahadhari kabla ya kupanda. Katika familia mboga mboga ni mingi sana. Kwa hivyo kama ni kitu kama sukuma unahitaji, jua unataka sukuma gani. Kuna zile sukuma zinaitwa 1100, kuna sukuma zingine zinaitwa keyo ambazo kwa ukubwa wake ni kidogo. Lakini 1100 ni kubwa. Kwa hivyo kwanza ujue ni mbegu gani atakuwa ni mbegu gani atakuwa upande. Na ukisha kwamba kama ni wakati unanua mbegu zako, unanua kwa kampuni ambayo imedhibitishwa kwamba inafanya mambo ya mbegu. Hiyo ndio kitu ya muhimu ya kwanza. La pili, wakati sasa unakuja kumwaga mbegu zako, lazima ujue hizo mbegu zako ikoroje kwa ilikuwa mentor hizo mbegu unapanda ni gani. Sio tu kuja kuingilia mchanga. Lazima ujue hii sukuma napanda mchanga inatakiwa iwe acidity level yake imefika hapa, kama ni humidity level imefika hapa. Temperatures ambazo unatumia kwa shamba yako zimefika kiwango gani? Hiyo ni jambo la muhimu sana kuelewa kabla hujamwaga mbegu zako. Basi, halingekuwa jambo la busara kuongeza mbolea bila kujua mchanga wako una madini kiasi gani. Ni vyema uhakikishe watafiti wamechunguza mchanga wako ndio uanze kupanda. Watakusaidia hata kwa ushauri wa kile unachoweza kupanda na utumie mbolea ipi na uiongeze kiasi gani. Kuwe na nafasi ya kupitia kati ya nasari moja hadi nyingine. Usikanyage katikati ama nasari yako hata kidogo. Lazima utengeze bed yako iwe soft. Kwa hivyo wakati sasa umetengeza bed yako na mumba mbegu zako na umeanza kupitia juu, kitu unachofanya ni kukausha shamba yako. Kwa hivyo tengeza tu barabara kidogo pahali utakuwa unapitia bila kukanyaga bed yako. Tena wakati umekanyaga bed yako, wakati unapatia maji, kuna pahali maji itaenda, shauri tayari ardhi yenyewe itakuwa iko ngumu. Kwa hivyo maji hayo sikapenetrate. Na pia mume yako itakuwa ni vingumu kumea, shauri haitaweza kupasiwa pale umekanyaga. Baada ya hayo yote, utakuwa tayari kupanda mbegu zako. Usimwage mbegu kwa kiganja cha mkono wakati wa kupanda. Zingine zitaanguka chini kwa kupitia kijinafasi katikati ya vidole. Tumia sahani safi na isiyo na unyevunyevu wowote kwa ajili ya upanzi. Hiyo utaweka mbegu kwa utaratibu moja baada ya nyingine kwa mstari. Wako umekata, asimi umekata mitara yako, isn't it?
So mbegu zako unashika hivi. Unahesabu, usiwe na haraka. Si ndio? Unafanya hivi. Tuko pamoja? Sio hivi. Unafanya hivi, eh? Pole pole tu, eh? Umefunika mbegu yako? Kuna kampuni nyingi zenye kuuza mbegu na dawa wa wadudu shambani. Chunguza kama kampuni ama duka unalotaka kununua mbegu limeidhinishwa kuuza mbegu na kama ni mbegu safi, yani certified seed. Baada ya kupanda, usitupe ama kuchoma paketi ile ya mbegu uliotumia. Makampuni ni mengi sana. Hata kuna watu wengine pia wanaweza kuta wanajipakizi mbegu. Kwa hivyo wakati ile karatasi umejiwekea, ni thibitisho ya kwamba hizo mbegu ununua na ununua kutoka kwa hiyo kampuni. Kwa hivyo hata kama ni mtu alimba ile karatasi na akaenda akaweka zile mbegu, kampuni yenyewe ukiwaita kama kuna kasoro kwa shamba yako, watathibitisha kwamba hizi mbegu hazi kutoka kwetu. Na watakuwa na mbinu za kufuatilia wana ya kwamba hizi mbegu hazi kutoka kwetu, ndio wajue the source ya hizo mbegu zilikuwa wapi. Kama mbegu zilikuwa zimetoka kwao, na unathibitisha ya karatasi kwamba niko na karatasi hapa na mbegu zilikuwa hapa ndani, wanaweza kuwa na njia ya kufuatilia waone ni makosa gani nao pia walifanya wakati walikuwa nafanya the packaging. Lazima naye pia kama mkulima uwe unajua ni kitu gani nimepata kwa bendi yangu. Uwezi kujua bendi yako umemwaga nini kwa kuandika kwa karatasi kwa nyumba. Lazima uweke pale kwa shamba ndio unajua tia kwamba hizi ndizo mbegu nilipa, ndizo nilimwaga. Na ikifika wakati ule mwingine kama hiyo mbegu ambayo umepanda imekupendeza, tutatumia hiyo karatasi kama kitu ya kukusaidia kwenda kununua mbegu zingine kama hizo. Kwa hivyo karatasi ni muhimu. Baada tu ya kumaliza kupanda, usimwage maji bila kufunika nasari yako. Kwa sababu umetumia mchanga kidogo kufunika mbegu zako, ukimwaga maji, zitabebwa na maji. Funika kwanza nasari kwa neti nyeusi ama nyasi zilizokauka. Kisha, mwaga maji. Iwapo utatumia nyasi, kuwa mwangalifu, miche isimee wakati nyasi bado zipo, kwani wakati wa kutoa nyasi utang'oa pia na miche kadhaa. Changamoto hazikosekani katika kilimo chochote kile, iwe una uzoefu au la. Cha muhimu ni kuendelea kupanua ujuzi na kutafuta ushauri kwa Wizara ya Kilimo na watafiti nchini. Baada ya kufanya hivyo, utajivunia faida za kilimo kama tu Bwana Karanja. Kwa familia yangu tumefaidika shauri, naweza kusema jaa hakuna. Kwa hivyo nikisema jaa marufuku, jaa hakuna. La pili, nakuta kwamba katika kilimo yenu ambao mnalima, pia kuna ile pesa mnapata na mnafanya kazi ambazo mnatakiwa kuwa mnafanya kwenye nyumbani. Kama ni kulipia watoto shule, kama ni kufanya chochote, mambo yote ya nyumbani, yote unakuwa unategemea kwa shamba. Kwa hivyo huna ile mambo ya kukaa chini useme. Usidhani kwa kuwa jirani yako ama wakulima wengine eneo lako wamepanda ama kufuga mifugo kama yako, basi hautapata hela ama faida yoyote. Iwapo utajibidisha kupeleka mazao yako shambani, hutarudi nyumbani kitupu. Ukulima una malipo, lakini hutegemea mkulima anataka kulima nini. La pili, kabla hujalima, jaribu kutafuta mawaidha. Ndio fikie kiwango sasa wakati unalima, unajua kwamba nikitoka hapa naenda kwa stage ya pili, naenda kwa stage ya tatu, naenda kwa stage ya nne. Usilime tu atishauri wenzako wanalima. Jua hasa ni kitu gani unahitaji. Na ukifanya hivyo, utapata matokeo. Baada ya Mzee Karanja kuwafunza kulima jinsi ya kupanda mimea na kutengeza nasari, kumbe masomo hayaishi darasani. Yeye hubebana na wanafunzi wake na kuwapeleka shambani ili wafanye upanzi kwa uhalisi.